juu ya nafsi. Nafsi inategwaje au nafsi inaishije? Nafsi inategemea mwili wa nje. Niseme kwamba nafsi ni sehemu ya tatu ya mwili wa mwanadamu. Huu mwili ni mwili ambao utakufa, utaenda kaburini, umetoka kwenye udongo. Lakini tunapozungumza habari ya nafsi, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 nafikiri mpaka mstari wa 7, kitu kama hicho, anasema mwanadamu alipoumbwa hakuwa binadamu hai. Alipoumbwa kama mwili na sanamu, aliumbiwa moyo, miguu, kila kitu. Biblia inasema mwisho wa yote, maandiko yanasema Mungu akaleta pumzi ya uhai puani mwake. Na hapo ndipo Biblia inaweka wazi kwamba binadamu akawa nafsi hai. Sasa nafsi ni roho ambaye au ni neema au ndio kitu ambacho mwanadamu akifa inatoka kwenda kwa Baba. Roho inakuwepo ambayo umeumbiwa. Lakini pumzi ndio uhai. Kama mnakumbuka, siku moja nikafundishwa mahali hapa, nikasema baba yangu na mama yangu wamechangia mwili. Yaani baba na mama wamechangia mwili. Ile kwamba baba na mama wamekutana kimwili ni kwamba wameandaa mwili wa Elisha. Ile kwamba yai na mbegu zinakutana, maana yake wanamuandaa Elisha. Ndio maana mama na baba walipokutana, mimi situkani, mimi ni mchungaji nafundisha. Mama na mama walipokutana, maana yake mama na yai, baba na mbegu zilikutana. Kilichotokea ni mwili wa Elisha waliumba. Walipoumba mwili wa Elisha, hawakuwa na uwezo wa kuweka pumzi. Kule mbinguni Mungu ilibidi aachilie roho. Roho hili inaitwa roho ya Elisha. Ile roho wakati inatoka kutoka mbinguni, wakati inakuja, Mungu ameshaangalia kwenye store kwamba roho hii inaenda duniani, huyu mtu anaenda kuwa nani? Hii roho inaenda kuwa nini? Kwa hiyo wakati ile roho inasindikizwa, wakati kwenye tumbo la mamako umeshaandaliwa, mama na baba wamechangia mwili, ile roho inaletwa ndani, inaingia kwenye mwili wako wewe ukiwa tumboni, na ndipo ukawa mtoto nafsi hai. Maana yake kila mtoto alipozaliwa amezaliwa kwa makusudi. Ile kwamba umezaliwa, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Haijalishi umechokaje, haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni kijana, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu kuachiliwa uje duniani, na hiyo kazi unatakiwa ufanye ukiwa duniani. Yamkini wewe ni tajiri mkubwa, yamkini wewe ni mfanyabiashara mkubwa, yamkini Mungu amekutuma uje uwe mwalimu, yamkini Mungu amekutuma uje kufariji ndoa zinazovunjika mioyo, na bado hujafanya kazi. Maana kuzimu inakukamata, inakamata hiyo nafsi ya ndani, usifikie malengo aliyokusudia Bwana. Nataka leo nitangaze kuvunja kila madhabahu, nafsi yako iachiliwe, utimize ndoto aliyokusudia Bwana. Sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya nafsi, nazungumza habari ya mtu wa ndani. Wachawi wakitaka kukuloga, hawakulogi kimwili, wanakamata mtu wa ndani. Wakikamata mtu wa ndani, mwili wa nje hautafanya kazi. Wakikamata miguu ya ndani, miguu ya nje haitafanikiwa. Wakikamata mikono ya ndani, mikono ya ndani ya nje haitafanya kazi. Wakikamata macho ya ndani, macho ya nje haitaona chochote. Lakini mtu wa ndani akiwa hai, akawa imara, akafunguliwa, popote unapokanyaga umepewa kumiliki. Popote utakachofanya umepewa kutawala. Ukiamuru jambo lazima litatokea. Popote utakapoenda maadui zako watakupigia saluti. Na leo nataka nimfungue mtu wa ndani katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Hebu mwambie mwenzako, mtu wangu wa ndani lazima aachiliwe kwa jina la Yesu. Mtu wako wa ndani ndiye anayeachiliwa magonjwa. Gua siku zote roho yako haiumii. Kinachoumia ni nafsi. Kinachozidiwa ni nafsi. Nafsi ikilemewa, ndio maana unasikia mtu nasikia maumivu, nasikia kuchoka, nasikia mapote pale. Nafsi ndio inaumia, roho yako haina shida. Maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na roho zenu na familia zenu. Hajasema roho, anasema lilieni nafsi. Nafsi, kwenye nafsi kuna nini? Nafsi ndio inaobeba kila kitu. Kwenye nafsi ndiko kuna utajiri, kwenye nafsi ndiko kuna neema yako, kwenye nafsi ndiko kuna kuolewa kwako, kwenye nafsi ndiko kuna kujenga kwako, kwenye nafsi kuna kila kitu ambacho imeshushwa kutoka heaven ikaweka ndani yako. Na wachawi wakitaka kuangalia nyota yako ikoje, wanaenda kwenye nafsi. Wakitaka kuadhiri ndoa yako, wanaenda kwenye nafsi. Wakitaka kuharibu elimu ya watoto wako, wanaenda kwenye nafsi. Wakitaka kuharibu chochote, nafsi yako imebeba kila kitu. Na watu wengi kwa sababu hawajaokoka, ni rahisi shetani kujua mawazo yao na kujua nyota zao. Maana maandiko yanasema aliye ndani ya Kristo anajua kila kitu. Anajua mambo ya rohoni na mambo ya kimwili. Na maandiko
maandiko yanasema wala yeye hatambuliwi. Maana yake ukishaishi katika roho, nataka nikuambie wachao wakipiga kamera zao wanakuta nguvu za Mungu zimekuzunguka, wanakuta damu ya Yesu imekuzunguka, wanakuta malaika wamekuzunguka. Kwa hiyo hawataona nafsi yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuokoka sawa sawa. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Kuse mwenzako mwambie lazima nafsi yangu iachiliwe leo. Naomba niseme hivi. Kusoma kitabu cha Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nafsi yako inaishi kwa kutumia mwili wako wa nje. Nafsi yako inatazama kwa kuangalia unachotazama. Kwa mfano, kama utaruhusu macho yako kutazama mwanamke, nitolee mfano, macho yako, nafsi yako inatumia dirisha. Haya macho ni dirisha la nafsi kuchungulia nje kuna nini. Mfano, uko ndani ya nyumba yako, alafu unataka kuchungulia nje kuna nini. Ukitaka kuchungulia nje unafungua dirisha, unachungulia, kuna mtu, unaona kila kitu. Ndivyo nafsi yako ilivyo. Nafsi iko, hiyo mwili ni nyumba ya nafsi. Kwa nafsi ikitaka kuchungulia chochote inatumia macho. Kwa hiyo macho yako ni dirisha la nafsi. Ikitaka kuona mtu mbaya, chochote kibaya, sasa inategemea utakachoruhusu nafsi kuona. Kama utakuwa na nguvu za Mungu, usiruhusu nafsi kukontrol. Inatakiwa ifike mahali uiombea nafsi yako, itawale nafsi yako. Maana nafsi kama ikimilikiwa, huna maamuzi, huna utakachochukua ambacho kitafanikiwa. Kile unachochukulia hatua kinafeli. Maana yake nafsi yako imekamatwa. Sasa nafsi inakamatwaje? Nafsi inakamatwa kwa sababu ni mtu wako wa ndani. Kwa mfano, ukilala usiku unaota unatembea. Anayetembea ni nani? Na ali kwamba uko kitandani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wangapi waliwahi kuota wanatembea usiku? Yaani unaota umelala lakini unaota unatembea. Pandisha mkono juu. Wako wengi. Sasa wakati umelala na unatembea, baadaye ukija kunyanyuka, labda uliota uko Ngaramtoni, uko katikati ya mashamba au popote pale. Lakini ukija kurudi katika ile uhalisia, unajikuta uko kitandani. Sasa aliyekuwa anatembea wakati umelala ni nani? Sasa nataka nikwambie wewe ndio huyo. Hii ni body tu. Maandiko yanasema miili yenu ni hekalu la Mungu kukaa, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini Elisha anayezungumza haonekani. Hii ni sura tu. Ndio maana kule mbinguni hatutaangalia sura. Kule mbinguni tutang'aa kama malaika. Maana tuna miili mingine ndani. Ni huku duniani tunaonana tu, huyu ni mfupi, huyu ni mwembamba, huyu, lakini roho yako, nafsi yako ni tofauti na huu mwili. Hii ni mwili tu ya kubeba. Hata kama mtu anaringa na macho makubwa na mdunduko, amekula na kitambi, yote haya ni udongo. Huu mwili ni udongo. Lakini kuna Elisha ambaye sio udongo. Hajaumbwa kwa mikono ya wanadamu, wala mama hajachangia damu, wala baba hajachangia damu. Ni mbingu imechangia hiyo roho, ikaletwa ndani yangu. Na hiyo roho hakuna atakayeizibisha isizae matunda. Maadamu umekuja kwenye madhabahu, nitaiambia roho ya mizimu lazima. Sijui kama unanielewa. Kwa nafsi yako inatumia kila kitu cha nje. Inatumia miguu, inatumia mikono. Nafsi iko kwenye akili. Akili iko ndani ya nafsi. Nafsi ikikamatwa, akili yako inafurugwa, haitafanya chochote. Kwa hiyo vitu viwili vinaenda sambamba. Nafsi ikikamatwa, akili imegoma. Halo? Ukisoma kitabu cha Luka 23, ukitaka kuwa bouncer wa kuikuza imani yako na kuona vitu vya Mungu, jizoeshe kuzuia nafsi yako isikupeleke. Kwa mfano, unaweza ukazoea kitu kibaya ukaruhusu nafsi yako kuonja. Maana nafsi ndio inayotamani kila unachotamani, chakula, tamani fedha, nafsi ndio inatamani. Sasa unaporuhusu nafsi yako kutamani vitu ambavyo sio salama, utashangaa unazoea. Nafsi yako inazoea, unakuwa kila siku. Mfano, mtu anaye nafsi yake imeshaonja pombe, huwezi ukamwachisha pombe kwa sababu nafsi yake kila siku inampeleka kule, maana imeshatekwa. Alisharuhusu mlango wa nafsi kumiliki hiyo pombe. Kwa kutoka kule ni kazi. Hello? Kitabu cha Luka 23:27 hadi anasema, Yesu anasema, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Alijua kinachoweza kugeuzwa ni nafsi na si kingine. Ukiona mume wako anakukataa au mafarakano yanatokea,
au chochote kinatokea, kinachogeuzwa ni nafsi. Ukiona amani inatoweka kwenye nyumba, tatizo sio mtu, tatizo ni nafsi. Ukiona upati kazi, tatizo sio kazi, tatizo ni nafsi, kuna mali imekamatwa. Ukiona watu hawakupendi, wanakutenga, wanakuona kama takataka, tatizo sio wewe, tatizo ni nafsi. Ukiona hakuna mtu anayekupenda, wala ukitafuta chochote upate kibali, ukifuga kazi, ukipata kazi idumu, ukifuga kuku idumu, ukitafuta chochote akiendelei, tatizo sio wewe, tatizo ni nafsi yako. Kuna mahali imekamatwa, kuna mahali imeshikiliwa. Ukiona mtu anakunywa pombe au anapenda wanawake, tatizo sio yeye, tatizo ni nafsi imekamatwa. Kwani hakuna mtu anapenda kufanya kitu kibaya? Hakuna mtu asiyependa kufanikiwa. Lakini unashangaa mtu anaelekea kwenye njia ambazo sio salama. Na wakati mwingine wachungaji wanasema mnatangatanga, mnaenda kuombaomba maombi. Wakati mwingine watu hawatangitangi. Wakati mwingine watu sio kwamba wamekosa mwelekeo. Wakati mwingine watu mlikotoka kwenye makanisa mengine hawapati kila ambacho wanahitaji wakipate. Naomba niseme hivi, ile kwamba kanisa liko mahali na linamkiri Yesu kuwa ni Bwana na nguvu za huyo Kristo iko ndani ya kanisa, haina maana, haitazuia wachawi, haitazuia watu kukamatwa. Inatakiwa kanisa likiwepo mahali limkiri Kristo na nguvu za Kristo ziweze kuonekana pale. Nguvu za Kristo zikionekane, utaona ushindi mkubwa. Sijui kama unanielewa jamani. Kwa tatizo sio kanisa, tatizo sio dini, tatizo ni nguvu za Kristo zitembee. Ile kwamba kanisa liko mahali hapa na nguvu za Yesu huyo tunayemtaja zionekani, haizuii mapepo wasingie ibadani, haizuii wachawi kuloga watu. Na ndio maana makanisa mengi, kuna makanisa mengi, lakini wachawi wanaingia, wanaabudu, wanaingia, wanamiliki nafsi za watu, wanarusha magonjwa hivyo hivyo. Kwa nini? Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Sasa kuna watu wanamtaka Mungu, lakini nguvu za huyo Yesu hawataki. Nataka nikwambie, kama uko mahali hapa, kubali nguvu za huyo Yesu naye mhubiri ziingie ndani yako. Pambana kila tatizo. Asielewi kama kuna mtu ananielewa. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo mimi sishangai watu wanapokimbia huku na huku wakitafuta msaada ya maombi, sishangai kabisa. Maana huko waliko ni kwamba wamekosa msaada. Wamekosa msaada. Na mtu anakuambia kaa hapa, usitoke hapa. Hii ni dini yetu tuliyozaliwa nayo. Lakini kuuliza swali, umekimbia pale Urume, daktari akakupima, alafu hajaona ugonjwa wako, utakufa, utafia Urume? Daktari mzuri anakuambia nenda Maundumeru, nenda mahali popote. Mwingine anayependa pesa atakula pesa zako. Mwisho wote wakati unakufa nakwambia ingia mochwari. Wewe umekuwa mjanja, uliona bora nisife hapa, bora nikimbie kutafuta neema. Sielewi kama unanielewa Bwana. Sielewi kama unanielewa Bwana. Kwa sababu unajua nashangaa wachungaji wanavyonipiga vita au wanapowapiga watumishi wengine vita. Wao mnatangatanga, siku hizi kuna huduma zimetokea, mnakimbia huku na huku. Nashangaa. Hebu nataka siku moja kama ningekutana nao nihoja nao kwamba hebu kabla hujaanza kunipiga, kama tumeitwa wote na tunawitwa moja wote, hebu kabla hujanipiga vita au hujampiga mtumishi wako mwenzako vita, hebu rudi kwanza paka aliyekuita, muulize kwa nini watu wao wananiacha? Kwa nini kondoo wananiacha? Na anajibu la kukupa. Sielewi kama unanielewa. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Ni muhimu kwanza warudi kwake aliyewaita. Sina haja ya kugombana na wewe kama unasema na hama. Sina haja ya kugombana na wewe. Ina haja ya kurudi kwake aliyenipa huduma hii. Nimwambie mbona fulani amenikataa? Mbona kondoo huyu ananikataa? Then Mungu ataniambia hujamdunga Doromaisi. Anambililia anatakiwa dunga Doromaisi akomaa tembee. Zeni kilichokosekana pale ni kidonge. Sielewi kama unanielewa. Kusa mwenzako mwambie kuna watu wanatakiwa dunga Doromaisi. Sema amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Sasa mwanangu, sitakuwa na haja kukung'ang'aniza kwamba tatizo lako limekuwa gumu na Mungu hajajibu. Hebu kaa hapa Mungu. Sasa fanya mchungaji tuone. Maana kanuni ya Yesu kutuma watu duniani, watumishi duniani, alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili namba 1, akasema toeni pepo namba 2, akasema ponyeni wagonjwa namba 3, akasema ponyeni udhaifu wa kila aina. Sasa kama mchungaji umekaa hata mwaka hata mtu wa kichwa hujapona, tuna mashaka na hiyo huduma. Sasa kitokea mwingine badala umuulize Mungu narusha maneno. Nguvu za giza, Freemason. Kwa nini mnaamini Freemason kwamba ina nguvu kuliko nguvu za Yesu? Mungu ana nguvu kuliko Freemason. Na pepo alijawahi kutoa pepo. Sielewi kama unanielewa Bwana. Tena nimeona
Nataka nipambane na wachawi wote kwenye anga, iwaachie nafsi yako kwenda kwenye viwango vingine. Haleluya. Kitabu cha Ayubu 19 mstari wa kwanza anasema kitabu cha Ayubu 19 mstari wa kwanza hadi 8 anasema, mtaichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja kwa maneno? Kinachopata shida sio roho, ni nafsi. Nafsi ikipata shida, akili inapata shida. Angalia, Ayubu alikuwa analia hapa kwamba nafsi yake imevunjwa. Kumbe nafsi ni kitu ambacho kinaweza kuvunjwa. Nafsi ni kitu ambacho kinaweza kikaibiwa. Nafsi ni kitu ambacho kinaweza kikatoeshwa. Nafsi ni kitu ambacho kinaweza kikafungwa mahali. Kama kinaweza kutoeshwa na kufungwa mahali, wana uhakika kinaweza kurejeshwa tena. Na namna ya kurejesha ni kwa njia ya maombi ya leo. Tutarejesha katika jina la Yesu. Hebu sema amina kama unabarikiwa basi. Hebu sema amina kama unabarikiwa basi. Yesu alikuja kurejesha nafsi zilizopotea na kufungua vifungo. Kitabu cha Wakolosai 1:10 nasema tumehamishwa. Swala la nafsi maana yake ni kukombolewa. Vita inahama katika mwili, utakutana na vita live kama ulikuwa umekamatwa. Kwa mfano, kama umekamatwa hapo ulipo, mwangalie mwenza kumwambia kama umekamatwa. Iwe ni uchumi, iwe ni kazi, iwe ni kuolewa, iwe ni afya, iwe ni watoto, au ni ndoa, au ni kazi. Sasa kama tukianza swala la kukomboa hiyo nafsi yako, kutangaza katika ulimwengu wa roho kwamba wachawi, mizimu ya boma hii, mizimu ya kuzimu, wachawi. Maana kuna watu ni wachawi hujui. Niseme kwamba uchawi sio matunguli. Maana unaweza ukafikiri labda uchawi ni matunguli mpaka mtu apige ile mawe. No, uchawi sio matunguli. Uchawi ni roho. Kwa hiyo kuna mtu anatembea ni mchawi, lakini ndani yake roho yake ni uchawi. Anatembea na madhabahu. Kwa hiyo kuna watu wanatembea ni wachawi, lakini ndani yao ni madhabahu. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu. Ukikutana na mtu, unaweza kukutana na mtu au dada au kijana au nani, kimkaribia unahisi hali ya kuzini. Yaani unashangaa hali ya harufu fulani ya kumtamani huyo mtu alikwamba hajakusemesha. Hii ni ishara madhabahu yake ni kubwa kuliko unachokibeba. Maana yake roho yake ni tofauti. Maana yake kuna mtu ni madhabahu, hahitaji kupiga matunguli, akiwa anatembea hivi ni madhabahu, anaweza akakuteka. Na ndio maana ngoja nikwambie, wakati mwingine wanaoenda sokoni unaweza kukuta mtu wakaongea na wewe mpaka akachukua simu na unashindwa kuelewa hivi amenipunguzaje. Wakati mwingine hana majini, ana madhabahu tayari ya uchawi ndani yake. Ana uwezo wa kukupumbaza, ana uwezo kuchukua akili yako. Hajapiga matunguli, akikutazama tu hivyo na kumaliza. Sasa nachotaka, mahali popote nafsi yako inaweza ikapelekwa korongoni, inaweza ikapelekwa chooni, inaweza ikapelekwa kwenye makaburi, inaweza ikapelekwa ikauzwa. Wajini biashara kama biashara zingine. Nyota yako inaweza ikachukuliwa ikapelekwa Morogoro, akauziwa mtu mfanya biashara. Na ndio maana mtu anapoenda kukuloga anaambiwa unataka tufanyeje? Anasema nataka ndoa yake ivunjike. Unataka tumfanye, tunataka asimiliki kazi kabisa. Kwa ile nyota yako ya kazi wanaichukua wanaweka mahali. Maana kuna mtu anaweza akasema tu akunyanyasa kutese. Wanaweka mahali. Mtu mwingine akienda kutafuta nyota ya biashara, anaambiwa anasema nataka nyota ya biashara, anaambiwa toa sadaka kiasi fulani. Ile nyota yako inachukuliwa inaingizwa kwa yule mtu. Na ndio maana maombi ikifanyika sawa sawa na akatokea mtumishi anaoomba kutoka ndani kwa roho na kweli, na kuambia yako maduka yatalipuka, ziko ndoa zitavunjika, ziko roho za mauti zitaondoka. Sielewi kama unanielewa. Yaani nakwambia kuna watu mpaka magari yao yatadondoka ovyo. Maana unashangaa mtu anaendesha gari lakini sio gari. Anaendesha punda, anaendesha fisi, anaendesha damu ya mtu. Na ndio maana kuna watu wao mara kwa mara ni wakugua, ni wakuteseka, lakini kuna mtu amekalia nyota yako. Kuna mtu amekalia neema yako. Kitabu cha Isaya inasema msio watu wa kudharau vifungo visije vikakazwa. Maana kuna mtu akwambia nafsi ndio nini? Wewe dharau, kadri unavyodharau ndio inakazwa. Unakuja kushtuka saa vifuli vimeshawekwa. Lakini asante Mungu aliyekupa fahamu ukaja mahali hapa. Lazima tutapambana. Lazima vifungo vitakatika. Hebu sema haleluya. Kusa mwenzako mwambie lazima nafsi yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa kama tukianza maombi leo ya kushambulia, ya kusema Mungu naita nafsi ya watoto wangu, naita nyota yangu ya biashara, naita nyota yangu ya ndoa, naita nyota ya kijana wangu wa kwanza, naita kila mtu akaita kwa kuaminifu, tukaungana pamoja, utashangaa hukuaga na vita. Si ajabu kuna mtu akitoka hapa aliyemiliki nafsi yako, utashangaa na kutokea, utashangaa na pambana na wewe. Vita inahama katika ulimwengu wa roho, inakuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Sielewi kama kuna mtu ananielewa. Kusa mwenzako mwambie vita leo itahama katika ulimwengu wa roho.
Sijui kama unanielewa. Unaelewa vizuri? Maana maombi ikifanyika ya nguvu, kuna vitu vyako vimechukuliwa, vitaachiliwa. Na wataachiwa akilia. Wataachiwa akilia. Mimi sijaja mahali hapa kutania, nimekuja tuungane pamoja. Tulia kama Waisraeli. Tupige kelele kama Waisraeli. Kama kuna kijana wake amekamatwa popote alipo, hiyo nyota ipige kelele ikiachiliwa kwa jina la Yesu. Okay, labda niseme hivi, wangapi walikuwepo Jumapili mahali hapo? Wangapi walikuwepo Jumapili? Walikuwepo Jumapili. Pandisha tu mkono juu. Okay, wangapi wanakumbuka yule mama ambaye kwa waliwa kuwepo niseme, wanakumbuka yule mama ambaye alikuwa amewekewa uchawi tumboni, ametoka kule Sanawari. Sijui kama leo yupo. Alafu akabeba mimba ya kichawi. Anamulikwa, anaambiwa una mimba. Alafu mimi naambiwa imetunga nje ya kizazi. Alafu anaambiwa atakufa ndani ya siku 3 asipofanywa operation. Akanitumia message, kuna kitu nataka niseme ndio maana nikasema hivyo. Akanitumia message, nikamwambia, akaniambia baba, nimeambiwa nisipofanywa operation nitakufa ndani ya siku 3. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho. Na anaambiwa utatoa 500,000 akafanywa operation. Na hana hiyo 500,000. Na tayari vipimo vinaonyesha, sio kwamba ni uongo, vinaonyesha kabisa, inaonyesha kabisa ni mimba, alafu imetunga nje ya kizazi, anatakiwa kufanywa operation mara moja, maana ikipasuka anakufa. Akanitumia message, nikamwambia wanaotazama YouTube mtaikuta huko YouTube, kwenye YouTube. Angalia tu utaikuta hiyo clip nimerusha huko. Na akasema, akanitumia message, nikamwambia hakuna kitu kama hicho. Narejesha nafsi yake ambayo inachukuliwa, ambayo inaingizwa magonjwa. Akaja mahali hapa, alipokuja mahali hapa nikamwombea. Akaja tena siku nyingine hajakata tamaa. Siku ya mwisho ilikuwa Jumapili kwa walio kuwepo. Si unakumbuka? Alikaa hapa. Nikamwambia nikiwa nakaa pale ndipo Mungu akanifunulia. Nikamwambia Mungu ananiambia leo namaliza tatizo lako. Nilipomwombea tatizo lake likaisha hapo hapo. Na alipoenda kupima hakuna cha uvimbe, hakuna cha mimba, hakuna cha kufanywa operation. Mungu anafanya operation mwenyewe. Asielewe kama unanielewa, asielewe. Waliokuwepo Jumapili wanaweza wakashuhudia, maana alishuhudia mahali hapa. Lakini nataka kusema ni hivi, mama yake ambaye nafikiri kama leo yuko hapa, Mungu atanisaidia. Kama yuko hapa atanisaidia. Lakini siku hiyo anasema aliyemuelekeza aje mahali hapa ni kupitia ushuhuda wa kaka yake ambaye amelogwa baada ya kutahiriwa. Sasa sikiliza vizuri, habari ya nafsi. Alilogwa baada ya kutahiriwa. Anasema baada ya kutahiriwa huyu kaka akawa akinyanyuka asubuhi, ana uwezo wa kurudi nyuma reverse. Anarudi reverse kwa spidi kubwa sana. Alafu anafika mahali anakuja taratibu kwa mbele. Waliokuwa Jumapili wanakumbuka. Alafu hadi chakula. Alafu anajifungia ndani, kila siku asubuhi lazima nyumba ivunjwe, atolewe. Alafu analishwa chakula. Kwa hiyo anakamatwa, mdomo unafunguliwa, aingizwe chakula kwa nguvu. Kwa hiyo mamaka akasema nikawa nataabika, kila siku naenda kuita watu barabarani. Sasa akaja yule mama mahali hapa. Siku hiyo nilikuwa nahubiri habari ya nafsi. Kwa hiyo nikawa nasema nyosha mikono ulikotoka. Ita nafsi ya mtu yeyote aliyekamatwa. Ita nyosha mikono ulikotoka, na tuma rodi za moto. Kwa baadaye juzi alikuwa anashuhudia aliyokwepa. Akasema nikasema nikiwa hapa madhabahuni, ukifika nyumbani gusa ardhi, gusa geti, gusa kitandani, gusa kila sehemu, ukisema aliyekamatwa rudi fulani, rudi. Yule mama akasema akaondoka. Waliokuwa Jumapili sasa ni uongo. Si ndivyo jamani? Waliokuwa Jumapili mnakumbuka. Akasema akaenda akawa anagusa kila sehemu. Akasema kwa maombi ya leo, kwa nguvu ile ya kinabii, mtumishi ameshatamka na kurejesha, leo utaenda tena. Baadaye kilichotokea akashangaa, yule kijana amerudi, huwa alagi chakula. Siku hiyo akaingia sebuleni, akaanza kula chakula. Asielewe kama unanielewa. Akasema haikutosha, akashika kila sehemu. Alikuwa anaamka asubuhi lazima nyumba ivunjwe. Siku hiyo nyumba haijavunjwa, anatoka mwenyewe, anaanza kufanya kazi mwenyewe. Nini kinatokea? Nafsi yake ilikokamatwa imeachiliwa. Asielewe kama unanielewa. Hebu sema amina. Sasa kilichonishangaza ni kitu kimoja. Yule mama akasema cha ajabu, nikampa, ilikuwa chai ya maziwa. Si chai ya maziwa urangi? Chai ya maziwa. Akamwambia mimi sinywaji chai ya maziwa. Uone kwamba kule huwa tunapewa nini? Wanapewa nini? Maziwa iliyo kwenye nini?
viboba, alafu anasema tuko wengi tumefungiwa kwenye chumba. Can you imagine, kijana wa mtu yuko nyumbani analazimishwa chakula, kumbe yeye hayuko pale, yeye ameshafungiwa mahali, tena amefungiwa anatafuta utajiri. Alafu baada ya kuomba sana, yule mama sema wakati anatembeza hivi akaambiwa, niliambiwa kwenye hicho chumba toka, maana mama yake analia sana, toka maana moto unawaka, toka, anafukuzwa. Ninataka leo wachao walioshikilia nyota yako, ninataka walioshikilia akili yako, ninataka walioshikilia mimba yako, ninataka walioshikilia mume wako na afya yako, ninataka walioshikilia kwenye upombe wamwambie kijana wako toka. Sema amina. Sema amina. Sema lazima nyota yangu iachiliwe leo. Sema lazima iachiliwe leo. Sema lazima iachiliwe leo. Kwa hiyo baada ya kushughulikia nafsi kuachiliwa, alikuwa anatumia nafsi ya mtu. Sasa nafsi yako tukishughulikia leo, kuna watu mtaona vita kimwili. Huwa huoni vita. Maana nikwambie, kuna mtu umekaa ukiangalia ugombani na jirani yako, lakini mateso ulionayo yako hivi. Ukiangalia ndoa angalau mna amani, lakini basi ile tu basi ni ile kujitia moyo, kujipa moyo. Baba fulani tujipe tu moyo, Mungu yupo. Lakini kwa kweli mambo hayaeleweki. Ukitazama majirani angalau wanakuchekea tu, lakini ile tu basi wewe ni fulani, ni binadamu, wanakupa heshima kama binadamu, lakini ile heshima yako haipo. Sasa leo tukiamuru nafsi, kama kweli nafsi yako imekamatwa, ya watoto wako wasikupende, wasikuangalie, wasikuheshimu, wasikupende, mume wako asikupende, msijenge nyumba. Leo waliokamata, maana shetani hayupo bila mtu na Mungu hayupo bila mtu. Lazima roho ifanye kazi kutumia mwili wa mtu. Sasa kama leo tutaungana na kila aliyekuja hapa na imani, nataka ni maana kuna wachawi hawatembei uwaone kiroho. Wanatembea usiku na wanakuja mpaka kwako, wanakutambikia, wanakuchekea, wanafanya matunguli mengi na wanafanya mambo mengi na uwajui. Lakini leo tukifanya maombi, si ajabu unayedhani kwamba ni rafiki, kumbe si ajabu ndiye anayebeba nyota yako. Leo tukifanya maombi, si ajabu unayesema kaka, kumbe ndio balaa na wewe umezama kwake. Si ajabu unayesema mke mwenza, yeye ndio balaa naye tumia nyota yako na wewe umezama kwake. Sasa hatuna haja ya kunyosha vidole kusema fulani ni mchawi. Tuna haja ya kuzama katika ulimwengu wa roho. Tuna haja ya kung'aa na vitu vyetu. Sielewi kama naongea na watu mahali hapa. Wanaweza wakawa wanakuita malaya, wanaweza wakawa wanakuita malaya maana wanajua walichofanya. Wanaweza wakawa wanakuita mchawi maana wanajua walichofanya. Maana kuna watu wanaitwa wachawi alikwamba sio wachawi. Mchawi amekurushia roho ya kuitwa mchawi na alikwamba wewe sio mchawi. Sasa utakachofanya vita itawaka malangoni. Ikibidi waropoke. Hebu sema ya. Sasa tukifanya maombi yanayokuambia leo vita itahama katika roho. Yaani hautabaki katika roho sasa. Maana yake vita itakuja katika mwili wa damu na nyama. Maana yake mchawi atakutokea live kwa live na utamwambia yes. Msema amina kama unabarikiwa. Maana yake vitu vya siri havitakuwa vya siri, vitakuwa vya wazi. Waliwa kuloga watajileta wenyewe wakiropoka wakisema ndio tulifanya. Kusa mwenzako mwambie lazima nyota yangu iachiliwe. Nyota yako ikiachiliwa uhitaji kuomba kupendwa. Hapo ulipo kiuno kimepinda mpaka kimekauka upataji mboga. Nakwambia ukweli. Hapo ulipo uso umekauka kama mboboroi, una mwelekeo. Na si ajabu hapo ulipo umetumia lugha zote za kupendwa. Kama ni kunyenyekea unanyenyekea, kama ni kupika kula kizuri unapika. Hata ujuaje kupiga perfume lakini umenunua perfume. Angalau unukie vizuri. Lakini bado unaonekana takataka. Lakini bado una kibali. Cha msingi usitafute hiyo. Cha msingi tuombe nafsi yako iachiliwe. Nafsi ikiachiliwa kila mtu atasema, fulani nampenda. Fulani nampenda. Hujawahi kupita barabarani haumfahamu hata mtu. Lakini si ajabu kasema tu unampenda tu. Nani alichokupa? Hata ukimkuta amepata shida, kakani kusaidie, babani kusaidie, dadani kusaidie, haja kuomba msaada. Lakini kuna mwingine ukikuta unasikia chana bana na huyo bana unaondoka. Lakini kuna mwingine unasikia
Umepata shida? Pole. Nikusaidie nini? Yaani sio kwamba umemtamani kimapenzi, nisema kama kuna wengine tayari wameshakimbiza vichwa kule. Sio kwamba umemtamani, lakini unapenda tu. Unasikia tu kumpenda kwa karibu naye. Tatizo sio yeye. Tatizo ni nafsi yake inakuvuta, inang'aa. Kwani nafsi ya Yesu iling'aaje? Nyota ya Yesu iling'aaje? Iling'aa kutoka magharibi, mamajusi kutoka mashariki waliitafuta nyota. Kuna nafsi ikiachiliwa utatafutwa. Sielewi kama unanielewa Bwana, sielewi kama unanielewa. Kuna watu nyota zenu ziking'aa huhitaji kutafuta kazi, kazi itakutafuta. Kuna watu nafsi ziking'aa huhitaji kutafuta nyumba, nyumba itasema tu inakuja nisubiri niko njiani. Kuna watu nafsi ziking'aa huhitaji kutafuta karo za watoto, karo za watoto zitasema tu tuko wapi tukufuata. Kama umekataliwa kwenye ndoa huhitaji kumfuatafuata huo mwana. Na nikupe taarifa, yaani kama umepigwa kwenye ndoa na uko kweli, hebu jishebedue vizuri. Usimwaze mwanaume. Hello? Usimwaze nani? Si amekuona ufai takataka na ameona wengine ni wazuri kuliko wewe? Wewe cha msingi ukienda kwani usiwaze sasa nimeachwa, mwambie Mungu sasa Baba, hapa ndio mahali pa kujiandaa. Maana hata nilipoingia kwenye ndoa kuna vitu sijafanyaga. Acha sasa nirudi kwenye finali. Sielewi bwana kama unanielewa. Alafu namwambia Mungu sinaga afya, naomba nipate afya kwanza Mungu. Alafu nyota ing'ae, alafu niingie sokoni nianze kutembeza vitu vyangu, nyanya, karoti na vitu vingine kama hivi. Alafu aliyekufukuza ataambiwa uliyemfukuza wewe ni mjinga. Yule mwanamke sasa hivi ni mzuri, ni bonge la mama. Yaani katika mtu aliyekosa mwelekeo ni wewe. Utamaliza mwanaume mwenye kiburi hapo. Akataka kule na wewe unaendelea kusema nyota yangu ng'aa, nyota yangu ng'aa, nyota yangu ng'aa, nyota yangu ng'aa, nyota yangu ng'aa. Nakwambia nyota itang'aa, kila mtu atakupenda, kila mtu atakupa neema, kila mtu atakutafuta. Mwisho wa yote aliyesema hakutaki utashangaa anakuja. Yuko wapi? Umesema yuko wapi? Yuko hapo, yuko hapo. Anapita mbele yake anajifanya kama anakuchukia. Ndio huyu. Anapita kama alikuwa ana taarifa. Anakuona. Anasema ndio yeye. Sasa na ulivyo na nyodo unatembea titini.